kuomba na kusikia neno la uzima ndani yetu litakalo kujenga na kutubadilisha. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema atakayekwenda kuyafafanua maandiko tupate kuyaelewa, lakini zaidi sana tupate kuyaishi yakaumbike ndani yetu na tukapate kuona matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya wote tuliopo ibadani wakati huu. Asante kwa ajili ya wote wanaotufuatilia kwa njia ya TV na katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Asante pia kwa ajili ya wote wanaotusikiliza katika vipindi vyetu mbalimbali vya redio. Nguvu yako isiyozuiliwa na umbali Bwana ikapate kutukusa kuyahudumia maisha yetu na kutupa hatua zaidi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba tukiamini. Amen. Tunaendelea na somo linaloitwa Mkristo na maisha ya kila siku, na tunaendelea na kile kipengele ambacho tulikuwa tunajifunza kinachoitwa Mkristo na maisha ya maombi. Mkristo na maisha ya maombi. Na tulipokuwa tumeanza somo hili tuliona namna ambavyo maombi ni utaratibu wetu wa maisha na mfumo wa maisha katika ufalme wa Mungu. Na tuliangalia kweli mbalimbali za neno la Mungu kwa habari ya maombi kama 9 au kama 9, 10 mpaka 11 hivi, tukiwa tunaendelea kuyatazama maombi katika mtazamo mpana zaidi. Lakini Mungu alipotujalia nafasi katika session iliyopita, tuliendelea kwa wiki kama 3 mfululizo tukiangalia mambo muhimu moyo wa kila muombaji kuwa nayo. Mambo muhimu moyo wa kila muombaji kuwa nayo. Na tutaendelea kutokea hapo ambapo tulikuwa tumeishia. Tulipokuwa tunaanza kuangalia mambo muhimu kila muombaji kuwa nayo, jambo la kwanza tuliona ni imani ya Mungu kufanya ama kujibu. Na tukaona Biblia imeweka msingi imara sana. Inasema yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo tukaiangalia imani kwa kina, namna gani ina mchango mkubwa katika kusababisha Mungu kuachilia matokeo katika maisha ya mtu. Lakini tukaangalia jambo jingine la pili ambalo tulisema ni utayari wa moyo wa muombaji kukubali Mungu kujibu katika namna anayoona kuwa ni vema kwenye maisha ya mtu. Utayari wa moyo wa muombaji kukubali Mungu kujibu sawa sawa na namna anavyoona vema kwenye maisha ya mtu. Na tulipokuwa tunaangalia katika kipengele hicho cha pili, tuligundua kwamba katika kila jambo ambalo tunatamani Mungu afanye kwenye maisha yetu, Mungu tayari analo wazo lake na mapenzi yake juu yetu. Na tukaona ya kwamba maombi hayabadilishi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, bali kuomba kwetu lazima kuambatane na utayari wa mahitaji yetu kukubaliana na namna ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yetu. Na tukaanza kuangalia kwa kina zaidi sababu kama 4 kama sio 5 za kwa nini kuna wakati tunaweza tukamuomba Mungu na Mungu akajibu tofauti na matarajio yetu au tofauti na vile tulivyofikiria ifanyike. Kwa hiyo tulikaa hapo na tukadumu hapo. Sitamani tukae sana hapo. Natamani leo tuendelee kwenye jambo jingine la 3 ambalo ni muhimu sana moyo wa kila muombaji kuwa nalo. Jambo la 3 muhimu sana moyo wa kila muombaji kuwa nalo ni kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yetu. Kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yetu. Kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yetu. Tutaanza na andiko lile la Yohana, injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya 15 na mstari ule wa 7. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 15 na mstari ule wa 7. Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Yesu anaweka msingi wa maisha ya maombi ya kwamba moja ya kitu kinachoamua majibu ya mtu anapoomba
ni uwekezaji wa neno la Mungu ndani yake aliyoufanya ndani ya moyo wake, kwa kiwango cha kulielewa neno na kuamua kuliishi lile neno kwenye maisha yake. Anaposema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni nanyi mtapewa, hamaanishi ya kwamba tu kila wakati unapokwenda kuomba ni lazima uwe na hoja ya maandiko kutoka kwa Mungu. Hilo ni jambo zuri na ni jema, lakini kuwa na andiko peke yake halitoshi. Anamaanisha endapo mtawekeza katika kujifunza neno na lile neno likageuka kuwa maisha yenu, Mungu atawafurahia, Mungu atawakubali, Mungu atawajibu mnayoyaomba. Kwa hiyo sio issue ya kuwa na head knowledge kwa habari ya neno la Mungu, kwamba umeyashika tu maandiko kwenye fahamu zako. Ni kufika kwenye kiwango cha neno kubadilisha mtazamo wako na kuamua neno liwe maisha yako. Tunaenda pamoja Tunaelewana watu wa Mungu? Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote tapewa. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Yesu alikuwa anasema hivi: neno ni ufunguo wa malango ya majibu yetu kutoka kwa Mungu. Andika jambo hilo, litakusaidia. Neno ni ufunguo wa malango ya majibu yetu kutoka kwa Mungu. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Lakini pia katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16, tuangalie hapo Biblia inasema nini. Mtume Paulo katika waraka wake wa Wakolosai mlango ule wa 3 na mstari ule wa 16, Mtume Paulo anaweka msisitizo katika hilo eneo. Anasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani. Yesu anasema neno likikaa ndani yetu, Mungu atasikia maombi yetu. Kwa hiyo moja ya kodi ya mtu kujibiwa maombi kutoka kwa Mungu, Yesu anaweka wazi ya kwamba ni kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani ya moyo wa muombaji. Na naomba nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Neno ndiyo lugha ya ufalme wa Mungu. Mungu haelewi lugha nyingine yoyote tunapokwenda kuomba mbele zake isipokuwa lugha ya neno lake. Neno ni lugha ya Mungu katika ufalme wake. Kwa hiyo kila wakati unapokwenda kuzungumza na Mungu, unapozungumza kutokea katika ufahamu wa neno, Mungu anaelewa, Mungu anasikia kwamba unasema nini. Lugha ya ufalme ni neno. Na ndiyo maana mara nyingi huwa nawaambia watu, katika jambo ambalo unamwamini Mungu kufanya, kila wakati unaposema na watu ambao hawajamwamini Yesu, hawakuelewi, usiwalazimishe kuelewa, kwa sababu wewe unaongea lugha ya neno ambayo ni tofauti na lugha ya kawaida ya ubinadamu wao. Na nielewa vizuri ile kwamba wengine unapoambia kwa habari ya changamoto yako kwamba unamwamini Yesu atakuponya na hautakufa bali utaishi, unaongea lugha ya ufalme mwingine ambayo mtu wa kawaida nje ya ufalme wa Mungu hawezi akaelewa. Bwana asifiwe. Lakini haina maana kwamba unachokisema hakina maana. Okay. Naomba niendelee mbele kidogo katika vitu kadhaa hapa ambavyo ninaamini ya kwamba vinaweza kukusaidia. Vinaweza kukusaidia. Tumeona Yesu anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo maombi ni ufunguo wa malango ya majibu yetu kutoka kwa Mungu. Naomba nikueleze kidogo.
Neno ndani ya muombaji huwa linafanya nini? Linafanya mambo mengi sana, lakini nataka nikueleze mambo makubwa matatu kwa haraka, alafu baadaye tutaendelea. Jambo la kwanza, neno hubadilisha moyo wa muombaji na kumwezesha kuwa nakala halisi ya Kristo kwa kuishi maisha ya utakatifu. Neno huwa linaubadilisha moyo wa muombaji na kumwezesha kuwa nakala halisi ya Kristo kwa kuishi maisha ya utakatifu. Kila wakati katika maisha yako kama Mkristo, unapojikita katika kujiongezea ufahamu wa neno na kuamua kuishi kama neno linavyotaka, neno linaanza kukutengeneza wewe kuwa nakala halisi ya Kristo na kuishi maisha ya utakatifu. Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Maana yake neno linapoingia ndani yako na unapoamua kuliishi, linakutengeneza, linakubadilisha, linapunguza kila ambacho kipo kinyume na Mungu, ili moyo wako uanze kufanana na Kristo, ili unapokwenda mbele za Mungu maombi yako yasikilizwe. Sifa mojawapo muhimu ya yeyote anayemwendea Mungu, Mungu kabla hajasikiliza mahitaji yako huwa anatazama hali ya moyo wako. Kwa hiyo neno linapoingia ndani yako, unapojifunza na kulielewa na kuamua kuliishi, linapunguza kila ambacho kipo kinyume na Mungu, linaanza kukutengeneza kuwa sura ya Kristo. Kwa hiyo moyo wako unapokwenda mbele za Mungu unaonekana ni mtu unayestahili kupokea. Jambo la pili, neno hubadilisha mtazamo wa muombaji na kumwezesha kuyaona mambo katika mtazamo wa Mungu. Jambo la pili ambalo neno huwa linafanya kwenye moyo wa muombaji, neno huwa linabadilisha mtazamo wa muombaji na kumwezesha kuyaona mambo katika mtazamo wa Mungu. Katika mtazamo wa Mungu. Kila wakati unapolisoma neno na kuliruhusu liumbike ndani ya moyo wako, neno huwa linaanza kubadilisha namna yako unavyoyaona mambo. Linaanza kubadilisha mwitikio wako juu ya mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Kila unachokitazama na kukiangalia, unakitazama katika mtazamo wa Mungu na sio katika ukomo wa ubinadamu wako. Na naomba nikwambie jambo ambalo niliwahi kulizungumza mahali hapa wanangu, na naomba nirudie tena kwa msisitizo. Kila wakati Mungu anapozungumza nasi kupitia neno lake, huwa anazungumza nasi kutokea katika kiwango cha uungu wake na sio katika kiwango cha ubinadamu wetu. Mungu anapozungumza nasi, andika hilo jambo ili uwe unakumbuka. Mungu anapozungumza nasi kupitia neno lake, huzungumza nasi katika kiwango cha uungu wake na sio katika kiwango cha ubinadamu wetu. Kwa hiyo unapoamua kuliamini neno, mambo yaliyothibitika kushindikana kwako unaanza kuona yanawezekana, kwa sababu neno linamleta Mungu kwenye moyo wa mtu katika kiwango cha uungu wake usio na ukomo na sio katika kiwango cha ubinadamu wetu. Ni jambo la msingi sana hilo kuelewa na kufahamu. Na ndiyo maana katika ufalme wa Mungu, katika kamusi ya ufalme wa Mungu, hakuna neno haiwezekani. Tulikubaliana hivyo Katika kamusi ya ufalme, lugha ya ufalme wa Mungu, hakuna neno haiwezekani. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo neno linapokuja kwenye maisha yetu, huwa linakuja kubadilisha mtazamo wetu. Tunaanza kuyaona mambo, kuyatafsiri na kuyaitikia katika mtazamo wa Mungu. Na kuonesha ili uone umuhimu kama muombaji, sio tu kujikita kwenye maisha ya kuomba na mifungo mingi na ukasahau kujikita katika kujiongezea ufahamu wa neno la Mungu ndani yako. Okay. Jambo la tatu ambalo neno huwa linafanya kwenye maisha moyo wa muombaji, jambo la tatu, moyo hutupatia maelekezo ya Mungu yenye kutusaidia kupata tunayomtafuta Mungu kutupa kwenye maisha yetu. Neno hutupatia maelekezo ya Mungu yenye kutusaidia kuyapata tunayoyahitaji
kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo neno linapokuja, linakuja kama maelekezo ya Mungu, linakuja kama jibu la Mungu lenye kukuonesha cha kufanya ili kuyapata ambayo umekuwa unamtafuta Mungu afanye. Mkristo mwenye bidii ya kuomba na asijikite kwenye kina cha ufahamu wa neno, wakati Mungu atakapokuwa anaachilia maelekezo ya kumsaidia na kumjenga, hataweza kusaidiwa, kwa sababu ni katika neno ndipo ambapo Mungu anasema nini cha kufanya. Na niko hapa kukwambia jambo moja litakalo kusaidia. Kila changamoto inayokusumbua kwenye maisha yako ina majibu yake na maelekezo yake katika neno la Mungu. Kila tatizo linalokutesa na litakalo kufuatilia kwenye maisha yako lina maelekezo na majibu yake kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo neno ndani ya moyo wa muumbaji huwa linaachilia maelekezo ya Mungu yenye kukutoa kwenye kile unachokipitia kwenye maisha yako. Biblia inasema ulituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Nakumbuka habari ya yule mwanamke mjane ambaye mume wake alikuwa ni nabii aliyemwendea Elisha akiwa na madeni. Biblia inasema alipofika kwa Elisha, Mungu alimsaidia kwa kumpa neno ambalo lilikuwa limebeba maelekezo. Akamwambia, enenda kwa jirani zako ukatake vyombo, tena usitake vichache. Baada ya kwenda kumimina yale mafuta kama alivyoelekezwa, anarudi kwa Elisha. Elisha anamwambia, enenda ukauze ukalipe madeni, na fedha zitakazobaki uendeleze maisha. Kwenye kila changamoto tunayoipitia kwenye maisha yetu, Mungu anatupa maelekezo katika neno lake. Neno ni moja ya kodi muhimu sana kwa muombaji anayetaka kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Andika jambo hili pia litakalo kusaidia. Maombi yenye nguvu na yenye matokeo ni lazima yajengwe juu ya maarifa sahihi ya neno la Mungu. Maombi yenye nguvu na yenye kuzaa matokeo ni lazima yajengwe juu ya maarifa sahihi ya neno la Mungu. Maombi yenye nguvu ni lazima yajengwe au yenye matokeo juu ya msingi wa maarifa sahihi ya neno la Mungu. Bidii yako ya kuomba na kufunga lazima iambatane na ongezeko la ufahamu wa neno la Mungu ndani yako. Jifunze neno kwa kiwango ambacho unaliruhusu liumbike ndani yako na kuwa wewe. Baadhi ya Wakristo wanabidii sana ya kuomba na kutafuta maandiko kadhaa ambayo wanafikiri wakienda nayo mbele za Mungu yatasapoti Mungu kufanya. Ni jambo zuri na ni jambo la uhakika. Anasema analiangalia neno lake, lakini sio kuliangalia neno lake kwa maana ya kusikia tu unavyolisema. Anaangalia kwa kiwango gani unalielewa, anaangalia kwa kiwango gani limegeuka kuwa maisha yako, limeathiri maisha yako kwa namna chanya, kwa kukuruhusu kuwa yule ambaye Mungu anataka uwe. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kina ufahamu mkubwa wa neno la Mungu, lakini maisha yao hayamdhihirishi Kristo kwenye kila eneo la maisha. Mwambie mwenzako ni tatizo. Mwambie tena jirani yako usiwe hivyo, ni huzuni. Okay. Tumesema neno ni ufunguo wenye kufungua malango yenye kupitisha majibu yetu kutoka kwa Mungu. Nataka nikuoneshe msingi huu ambao Yesu aliuweka juu ya maisha ya maombi, ya kwamba haukuanza kwenye Agano Jipya. Tangu kwenye Agano ya Kale kanuni lilikuwa ni hiyo, ya kwamba kila wakati watu wanapokwenda mbele za Mungu, Mungu lazima aanze kwa kuangalia kiwango cha ufahamu wa neno walio nao ndani yao. Ngoja nikuonyeshe. Tuangalie kitabu kile cha Nehemia sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 11. Nehemia sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Biblia inasema hivi, Nehemia 1 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, nikasema na kusii Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake,
tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Mstari wa 7, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako, na kuomba ulikumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Iko hivi, Nehemia anaomba akiwa wapo kule utumwani. Amesikia habari za mambo yalivyoharibika kwenye nchi yao. Anapokwenda mbele za Mungu, anaenda na ile kanuni ya kwamba neno ni ufunguo wa majibu ya maombi yetu kutoka kwa Mungu. Muombaji anayetaka kuishi maisha yenye matokeo katika maombi ni lazima awe na ufahamu wa kina katika neno. Anamwambia Mungu, niko mbele zako, kumbuka maneno uliyomwahidi Musa mtumishi wako. Mungu kumbuka. Ona, anaomba akiwa ana ufahamu wa neno. Ikabidi nianze kwenda kutafuta kwa kina kujua Nehemia alipokuwa anaomba akilifaa neno alikuwa anarejea kutokea wapi. Nikarudi kwenye maandiko. Si amesema kumbuka ile ahadi uliyomwahidi Musa mtumishi wako, ya kwamba ikiwa tutachukuliwa mateka tukaenda nchi ya mbali kwa sababu ya kutokutii amri zako, mioyo yetu ikigeuka na kukurudia wewe Mungu utatusaidia. Anaomba akiwa na ufahamu. Turudi hapa. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 1 mpaka wa 5. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 1 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: tena itakuwa mambo hayo yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote, huko atakapokupeleka Bwana Mungu wako. Musa anasema, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapogeuza utumwa wako, naye atakuhurumia. Tena atarejea na kukukusanya katika mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako, watu wako waliotawanyika wakiwa katika ncha za mbingu za mwisho. Kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi walioimiliki baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Kwa hiyo wakati Nehemia anamuomba Mungu, anasema kumbuka ulivyomwahidi mtumishi wako Musa. Moja ya rejea alizokuwa anazifanya ni andiko la kumbukumbu la Torati. Alikuwa ni mwombaji mwenye ufahamu katika neno, kwa sababu anajua neno ndiyo lugha ya ufalme wa Mungu. Mungu anapozungumza na watu wake huwa anazungumza lugha ya neno lake. Haleluya. Haleluya kanisa. Ni muhimu sana ikiwa unataka kuishi maisha ya matokeo katika eneo la maombi, kuwa mtu mwenye kina cha ufahamu katika neno. Mungu hashawishiwi na wingi wa maelezo yako na kilio chako katika mateso ulio nayo. Mungu anaridhishwa na kile ambacho unaelewa kuhusu alichokisema kwenye neno lake. Na naomba nikwambie, kadiri kina cha ufahamu wa neno la Mungu kinapoongezeka ndani ya moyo wa muombaji, ndivyo maombi ya muombaji yanapopunguza malalamiko mbele za Mungu. Have you heard? Nimesema hivi,
kina cha ufahamu wa neno la Mungu kinapoongezeka ndani ya moyo wa muombaji, ndivyo malalamiko na uchungu mtu anapokuwa katika maombi mbele za Mungu huwa kinapungua. Ni muhimu sana kuelewa. Ni muhimu sana kuelewa. Ni muhimu sana. Kwa hiyo Nehemia wakati anaomba, akawa anaomba katika msingi wa neno. Sasa naomba nikwambie, neno la Mungu tunalojifunza kila siku halina faida kwenye maisha yetu ikiwa hatutaliruhusu libadilishe fahamu zetu na maisha yetu. Neno la Mungu tunalojifunza kila siku kwenye maisha yetu halina faida ikiwa hatutaliruhusu libadilishe fahamu zetu, mwenendo wetu, tabia zetu na maadili yetu. Halina faida. Nasikitika kusema kumeanza kutokea kizazi cha Wakristo wenye bidii ya kujifunza neno na kuhudhuria ibada, na wakati mwingine hata kufuatilia mafundisho mbalimbali mitandaoni, lakini maisha yao hayana badiliko lolote. Ni huzuni. Ni huzuni wanangu. Ni huzuni. Neno halina faida kwenye maisha ya mtu kama moyo wake haujafika kuwa tayari kuliruhusu neno libadilishe maisha yake. Na ndiyo maana wakati mwingine unaweza kukutana na mtu anaonekana ni mtu wa maombi na mifungo sana, lakini ukiangalia tabia na mwenendo wake yani vinakuchanganya, unashindwa kuelewa. Ni huzuni. Ni huzuni. Neno limekusudia kuleta badiliko kwenye maisha ya mtu kabla halijabadilisha mahitaji yake, na nitakuelezea hiyo kwa kina baadaye ili uweze kuelewa na kufahamu kwa kina. Na naomba nikwambie, shetani hatishwi na mifungo mingi ulionayo. Shetani hatishwi na mahudhurio mengi ya ibada ulionayo kanisani. Shetani huanza kuogopa sana pale ambapo anapoona moyo wako umedhamiria kuliishi neno na neno linaanza kubadilisha maisha yako. Naomba nirudie. Shetani hatishwi na mifungo mingi ulionayo. Shetani hatishwi na kuhudhuria kwako ibada kila Jumapili na kila ibada za katikati ya wiki. Hiyo haimtishi sana. Shetani huwa anaanza kuogopa anapoanza kuona mtu amemaanisha kuanza kuliishi neno analojifunza kwenye maisha yake. Ile total transformation inapoanza kutokea kwenye maisha yako, hapo huwa anaanza kujua huyu mtu anaanza kugeuka kuwa mtu hatari na mkosa huyu. Kwa hiyo ni muhimu sana iwe ni shauku ya moyo wako mwanangu. Kila wakati unapojifunza neno, tamani kile unachojifunza kiwe halisi, kiwe wewe kwenye maisha yako. Na nitaeleza baadaye kwa kina zaidi ili upate kunielewa kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja kanisa la Mungu Am I communicating? Okay. Naomba tuendelee tena mbele kidogo. Katika mambo kadhaa hapa yatakayotusaidia. Nilipokuwa nimegusia katika kipengele siku moja hapa wiki kadhaa zilizopita, tulijifunza kwa sehemu katika kipengele kinachoitwa nafasi ya neno la Mungu kwenye maisha ya kila siku. Mnakumbuka Nilizungumza jambo fulani ambalo nataka niliwekee msisitizo tena siku ya leo. Nikasema neno ni msingi ambao maisha ya kila Mkristo yanatakiwa kujengwa juu yake. Neno ni msingi, kama unaandika, ambao maisha ya kila Mkristo yanapaswa kujengwa juu yake. Neno ni msingi ambao maisha ya kila Mkristo yanapaswa kujengwa juu yake. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunasema
ya kwamba maisha ya kila Mkristo yanapaswa kujengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Maisha ya kila Mkristo yanapaswa kujengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Iko hivi wanangu, uthabiti wa maisha yako utategemea aina ya msingi ambao umejenga maisha yako juu yake. Uthabiti wa maisha yako, mwisho wa safari yako ya maisha na maisha yako baada ya kuondoka duniani, yatategemea msingi ambao umejenga maisha yake juu yako. Biblia inaweka wazi ya kwamba katika imani ya Ukristo, maisha yetu ili yawe thabiti na imara na yenye maana, ni lazima yajengwe juu ya msingi wa neno. Na Yesu akaenda mbali zaidi, akaonyesha ya kwamba yeyote ambaye maisha yake yamejengwa juu ya msingi wa neno, dhoruba zinapovuma ana uhakika wa kuwa salama. Mkristo aliyejenga maisha juu ya msingi wa neno, hata wakati ambapo dunia inabadilika kimaadili na watu kubadilika kitabia, yeye ataendelea kuishi maisha ya utakatifu katika dunia iliyojaa dhambi. Kwa nini? Maisha yake yamejengwa juu ya msingi wa neno. Muombaji ambaye maisha yake yamejengwa juu ya msingi wa neno, hata wakati ambapo vita itaonekana kuwa kali, hata wakati majibu yatakapoonekana kuwa yamechelewa, haitampa shida. Kwa nini? Imani yake ipo katika ahadi ambazo Mungu ameahidi kwenye neno lake kuhusu maisha yake. Tulizungumza tukasema neno ni msingi ambao kila Mkristo anapaswa kujenga juu yake. Na iko hivi, ni kuongezea jambo jingine. Kiwango cha utulivu na amani moyoni mwako wakati dhoruba za maisha zinapovuma hutegemea kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yako. Andika jambo hilo, litakusaidia. Kiwango cha utulivu na amani wakati ambapo dhoruba mbalimbali za maisha zinapovuma hutegemea kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yetu. Yesu aliweka hilo jambo katika uwazi kabisa katika kitabu kile cha Mathayo 7:24 mpaka mstari ule wa 27. Yesu alionyesha hapo kwenye Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari ule wa 27. Kwa hiyo kiwango cha utulivu, amani na usalama wa moyo wako utategemea sana kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yako. Utaona kwenye kitabu kile cha Warumi 4 mstari wa 19 mpaka wa 21, Biblia inathibitisha pia ukweli wa jambo hilo kwa Ibrahimu. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 21. Biblia inasema, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Sawa eh? Biblia inaeleza kwa habari ya Ibrahimu ya kwamba kuna wakati ambapo alipokuwa kwenye nchi ile, Biblia inasema akaishi miaka 10, na alipoona hajapata mtoto kama Mungu alivyomwahidi, wakakubaliana na mke wake ya kwamba azae na mfanyakazi wake anayeitwa Hajiri. Mungu alipokuja akamwambia, mimi Mungu huwa nasimama katika kile ambacho nimesema kwenye neno langu, na chochote nimewahi kuambia naomba nirudie wanangu, chochote kilichopatikana nje ya Mungu hakiwezi kukupa furaha ya kweli. Narudia tena, chochote kinachopatikana nje ya utaratibu wa Mungu hakiwezi kukupa furaha ya kweli. Ndoa itakayopatikana, binti yangu, nje ya utaratibu wa Mungu haiwezi kukupa furaha ya kweli. Fedha itakayopatikana nje ya utaratibu wa Mungu haiwezi ikakupa furaha ya kweli. Haiwezi. Biblia inasema Hajiri alipozaa mtoto,
ikaanza kugeuka kuwa vita ndani ya nyumba. Sara na Hajiri wakawa hawaelewani. Sara akasema, kwa nini unitese kwenye nyumba yangu mwenyewe? Akaamua kumfukuza. Nilikuwa nataka nikuoneshe ya kwamba Ibrahimu aliingiwa na hofu na mashaka mara ya kwanza alipokuwa akitazama umri unavyokwenda na akiangalia namna ambavyo kanuni za kawaida zinakataa. Baada ya kosa la Isaka, alipojifunza akaamua kuiamini ahadi ya Mungu. Ndipo Biblia inasema hivi, baada ya kuamua kuiamini ahadi, hakusita tena, hakuwa na hofu tena. Mambo yaliyomsumbua na kumwogopesha kwa habari ya umri haikuwa tatizo tena. Ndipo Biblia inasema kwa kuamini kwake akaipokea ile ahadi. Kwa nini? Ni kwa sababu kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yetu hutengeneza imani yenye kuzalisha utulivu na amani katika nyakati ambapo dhoruba zinaendelea kuvuma kwenye maisha. Tunaenda pamoja Sasa tumesema neno ni msingi ambao maisha ya kila Mkristo yanapaswa kujengwa juu yake. Tuliangalia wakati ule, nataka nijue namna ya kujenga maisha yako juu ya msingi wa neno. Hatukugusa, si ndio Hatukugusa, si ndio Okay, nataka nikupitishe kwa haraka. Biblia inasema kwamba aliyejenga juu ya mwamba amejenga juu ya msingi imara wa neno. Nataka nikuoneshe kwa dakika hizi chache namna ya kuyajenga maisha yako juu ya msingi wa neno. Hatua mbalimbali ambazo zinaweza kutumika ukazifanyia kazi ili kuyajenga maisha yako juu ya msingi wa neno. Namna ya kwanza ni kutafuta kufahamu yote ambayo Mungu amesema kuhusu maisha yako. Ni kutafuta kufahamu kutoka katika neno yote ambayo Mungu amesema kuhusu maisha yako. Neno la Mungu limebeba taratibu nzima za maisha ya Ukristo. Neno la Mungu limebeba maelekezo ya nini cha kufanya na nini cha kutokufanya kwenye maisha yetu. Na niliwahi kuambia hapa ya kwamba dhambi zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili tu wanangu. Ni dhambi za kufanya yale ambayo Mungu ametukataza kufanya, na dhambi za kutokufanya yale ambayo Mungu ametuelekeza kufanya. Dhambi imegawanyika kwenye makundi makubwa mawili tu, zote unazozijua. La kwanza ni dhambi za kufanya yale ambayo Mungu ametukataza kwenye neno lake tusifanye. Na jambo la pili ni dhambi za kutokufanya mambo ambayo Mungu ametuelekeza kwenye neno lake kufanya. Biblia inasema ombeni bila kukoma, leteni zaka kamili, mpende jirani yako. Kwa hiyo kuna watu hawataingia katika uzima ule wa milele sio kwa dhambi za kufanya yale ambayo Mungu amekataza, ila dhambi za kutokutii yale ambayo Mungu ameelekeza tuyafanye. Mwambie mwenzako, anza kujifanyia tathmini kwa upya. Naanza kuelewa sasa Si ndio daktari? Ni muhimu sana kujifanyia tathmini. Ni muhimu sana kwa sababu Wakristo wengi wamewekeza kwenye dhambi, kuepuka kufanya dhambi ambazo Mungu ametukataza tusifanye. Lakini wengi wanatenda dhambi za mambo ambayo Mungu ametuelekeza tuyafanye na sisi hatutaki kufanya. Kwa hiyo neno, njia ya kwanza ya kujenga maisha yako juu ya msingi wa neno ni kutafuta kusikia au kufahamu kile ambacho Mungu ameelekeza kwenye neno lake kuhusu maisha yako. Amua kuisoma Biblia yote. Amua kujifunza. Ruhusu Roho Mtakatifu akufundishe na kukuelekeza kila siku upate kujua Mungu anatarajia nini kutoka kwenye maisha yako. Na iko hivi wanangu, niwaambie jambo jingine litakalokusaidia. Kadiri unavyomaanisha katika kujifunza neno la Mungu kila siku ili kumuelewa Mungu, ndivyo jinsi ambavyo Roho wa Mungu huwa anamfunua Kristo zaidi kwenye moyo wa mtu. Nilianza kuona ukweli huo
Nilipotoka miaka ile kwenye maisha ya kuwa Mkristo wa kawaida tu na kuanza kuamua kuwa na utaratibu wa kila siku kutaka kujifunza neno ili nipate kumwelewa Kristo. Nisikilize, hauhitaji kusoma Biblia sana kwa nia ya kutaka kwenda kuhubiri. Biblia, kabla hatujaanza kuhubiri maandiko yaliyopo katika neno, ni lazima tuanze kusoma kwa nia ya kumwelewa Kristo na kutaka neno libadilishe maisha yetu kwanza, kabla halijabadilisha maisha ya watu tunaowahubiri. Mara nyingi huwa nikiwa na rafiki zangu wachungaji wanawaambia, tunatakiwa kusoma neno sio kwa nia ya kwenda kuwafundisha kwanza wa Kristo, ni kwa nia ya neno litubadilishe sisi ili tumjue Yesu na tumuelewe kwa kiwango cha kuweza kumfafanua kirahisi kwenye maisha ya watu wanaotusikia. Neno linapaswa kuanza kubadilisha maisha ya mtu kabla halijabadilisha maisha ya watu wanaomsikiliza. Jambo la msingi sana, jambo la muhimu sana. Na wewe naomba nikwambie, kina cha uelewa wako unapoliishi neno la Mungu litakusaidia kumwelewa Mungu zaidi kwa kiwango ambacho utaweza kuwafundisha na kuwasaidia wengine. Huwezi kuwasaidia wengine katika kulifundisha neno zaidi ya kina cha ufahamu ulionao kuhusu Mungu katika yale unayoishi. Kwa hiyo jambo la kwanza, tafuta kujua. Utamsikia Roho wa Mungu akisema. Isaya 30:21 Biblia inasema hivi. Isaya 30:21 anasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njiani hii ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Nafsi zetu zina uwezo wa kumsikia Mungu, na Roho Mtakatifu akatufunulia mengi ya kumjua Mungu na kumjua Kristo, endapo tutaamua kuwa tayari kutafuta kujua yale ambayo Mungu anataka tuyafahamu kwenye maisha yetu kupitia neno lake. Jambo la msingi sana. Utaandika pia hapo, tutasoma Danieli sura ile ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 3. Utaona hapo Danieli 9:2 mpaka 3, Biblia inasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu miaka ambayo Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba tutakaa utumwani Babeli muda wa miaka 70. Aliamua kuyajenga maisha yake juu ya neno kwa kutafuta kujua yale ambayo Mungu amesema kuhusu maisha yake. Uko kwenye maisha ya ndoa, tafuta kujua Mungu amenena nini kwa habari za kanuni za maisha ya ndoa na familia. Ni kijana, tafuta kujua Mungu amesema nini kwa habari ya maisha yangu ya ujana, anatarajia nini kutoka kwangu. Kwa habari ya huduma na utumishi wako, Mungu amesema nini kwa habari ya malezi ya watoto ili ulee kizazi cha watoto watakaomjua Mungu. Mungu amesema nini kwa habari ya wazazi kulea watoto wao. Anza kuyajenga maisha yako juu ya neno kwa kutafuta kujua Mungu amesema nini kwenye neno lake kuhusu kila eneo la maisha yako. Jambo la pili, hakikisha unaelewa alichomaanisha Mungu kwenye neno lake kuhusu maisha yako. Hakikisha unaelewa alichomaanisha Mungu kwenye neno lake kuhusu maisha yako. Jambo la msingi sana. Hakikisha unaelewa alichokisema Mungu kwenye neno lake kuhusu maisha yake. Naomba tuangalie kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 na mstari wa 10. Luka sura ile ya 8 na mstari wa 10, Biblia inasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Kwa hiyo mtu anaweza akasikia neno, lakini asipoelewa lile neno haliwezi kubadilisha maisha yake. Kila wakati unapojifunza neno, moja ya ombi lako muhimu, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kulielewa neno kwa kiwango cha kunibadilisha na kuweza kuliishi kwenye maisha. Shetani anaweza asikuzuie kuja kanisani kujifunza,
lakini atahakikisha anapambana usielewe unachojifunza. Hakikisha Roho Mtakatifu anakusaidia kuelewa na kuishi unachojifunza. Angalia pia Mathayo 13 mstari wa 18 mpaka wa 19. Biblia inasema, Mathayo 13:18 mpaka 19, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe nalo. Mwambie jirani yako asielewe nalo. Anasema huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Anasema shetani akitaka kuliiba neno kwa mtu aliyesikia, atahakikisha analiiba kwa yule ambaye hajaelewa, kwa sababu ni kina cha uelewa wa neno huwa kinamleta mtu katika utendaji, ndipo anaanza kuona badiliko la kweli kwenye maisha yake. Kwa hiyo vita ya kwako na adui haipo katika kusikia. Anaweza akakuruhusu kaja kanisani, lakini atahakikisha anashindana usiku na mchana usilielewe lile neno ambalo umesikia, kwa sababu katika kuelewa ndiko ambako unaweza kuliishi na kulitendea kazi. Okay, naomba tuendelee tena mbele kidogo. Namna ya tatu ya kujenga juu ya msingi wa neno la Mungu ni kukubali kuvunja misingi nje ya neno la Mungu tuliowahi kuijenga na kuwa tayari kujenga msingi mpya juu ya neno la Mungu. Takaa hapo kidogo. Ni kukubali kuvunja misingi mibovu nje ya neno la Mungu tuliowahi kuijenga. Ni kukubali kuvunja misingi mibovu nje ya neno la Mungu tuliowahi kuijenga na kuwa tayari kujenga msingi mpya juu ya neno la Mungu. Iko hivi watu wa Mungu, sikilize vizuri sana. Ikiwa tunataka kuyajenga maisha yetu juu ya neno la Mungu kama waombaji, ni lazima mioyo yetu iwe tayari kuvunja kila msingi mbovu ambao tumewahi kuujenga kwenye maisha yetu ulio kinyume na Mungu. Hauwezi ukajenga neno maisha yako juu ya msingi mbaya nje ya Mungu. Ikiwa unataka kuona badiliko na mahusiano ulio nayo yamejengwa juu ya msingi mbovu, ikiwa unataka kutembea na Mungu, ni lazima uwe tayari kuingia gharama ya kuvunja hayo mahusiano. Haujafika hapo, haujawa tayari kujenga juu ya msingi imara wa Mungu. Gideoni alipotaka kujenga madhabahu ya Mungu, aliamua kwenda kuvunja madhabahu ya miungu aliyoijenga baba yake. Ni lazima baadhi ya vitu tuwe tayari kuviacha wanangu. Ni lazima baadhi ya mambo yaliyoonekana kuwa faida kwenye maisha yetu, tunapoamua kutembea na Mungu tuwe tayari kuacha. Hatujafika hapo, hatuwezi kujenga maisha yetu juu ya msingi wa neno. Wokovu ni maisha yanayomtaka mtu awe tayari kupoteza mambo yaliyoonekana kuwa faida, hata kama yalikuwa yana faida kwenye maisha yake, ili aweze kwenda pamoja na Kristo. Hatujafika hapo, ni ubabaishaji na utapeli. Huwezi kuwa umeokoka na bado na mahusiano na girlfriend na boyfriend wako wa zamani, mjinga tu yule. Unajua hamna shida, mimi nimeokoka lakini amesema hamna tatizo. Wewe hamna tatizo, amekwambia nani hamna tatizo? Watu wawili watatembeaje njia moja wasipopatana? Haiwezekani. Umeamua kuingia kwenye maisha ya wokovu, jambo ni moja: kuanzia leo mimi na wewe basi imeisha. Piga block kila kona. Hata usiposema amen, ni hivyo. Unajua nampenda na hisi, yani hata kama ni kweli nimeokoka siwezi kuishi bila yeye. Yeye oxygen. Yeye oxygen. Tukiamua kuishi maisha ya wokovu na kutembea na Kristo kwenye maisha yetu na kujenga maisha yetu juu ya msingi wa neno, ni lazima tukubali kuvunja kila misingi mibaya kama Gideoni alivyofanya. Aliamua kuangusha madhabahu alizozijenga baba yake na kumjengea Mungu madhabahu ya Mungu atakayofanya ibada juu yake. Tunaelewana vizuri Tunaenda pamoja watu wa Mungu Ni jambo la msingi sana. Wafilipi 3 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi. Wafilipi 3:7 mpaka 8. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Paulo anasema yako mambo mengi ambayo nilikuwa nayapenda, nilikuwa nimeyazoea, lakini ili kujenga msingi juu ya neno, nilikubali kuwa tayari kuyaacha. Nilikubali kuachana na kila tabia iliyo kinyume na Mungu. Nilikubali kutembea katika njia za Mungu. Inagharimu maisha kuwa mtu wa wokovu. Inagharimu maisha kuwa mtu wa Mungu. Hatujafika kwenye kiwango cha kuwa tayari kupoteza. Tutaendelea kuwepo kanisani lakini ni wapagani. Lazima tuwe tayari kubomoa na kuvunja kila msingi mbovu ambao maisha ya mtu yalijengwa juu yake, ili kujenga maisha yetu juu ya msingi wa neno la Mungu. Kuna wakati unahitaji kuwa mkatili juu ya nafsi yako mwenyewe, ya kwamba nafsi yangu hili jambo umelizoea, hii tabia uliikubali, lakini kuanzia leo ninaikataa kwenye maisha yangu. Usipofika hapo, na naomba nikwambie, chochote usichokikataa umekipa ruhusa ya kuendelea kukaa. Na ndiyo maana Wakristo wengi kwa kuridhika na hali au changamoto fulani fulani mlizonazo na kuziona ni sehemu ya maisha yenu, hata kama ziko kinyume na neno, wengi mnapokwenda kuomba, mara nyingi mnaomba mkimpiga shetani badala ya kuomba Mungu abadilishe maisha yenu. Na naomba nikupe siri hii itakayokusaidia. Kuna badiliko likitokea ndani yako, hakuna shetani anaweza kusimama mbele yako. Neno linapaswa kuanza kwa kubadilisha hali ya moyo wako kabla ya kubadilisha mazingira yako. Ikiwa tunataka kujenga juu ya msingi wa neno, ni lazima tuwe tayari kuvunja kila msingi ambao upo kinyume na neno la Mungu. Elewana Okay. Ngoja nimalizie vitu kadhaa hapa katika hilo eneo takalo kusaidia. Naomba tuangalie. Ngoja nione kwa haraka hapa kitu hichi ambacho naamini kitakusaidia sana tunapoangalia mifano hii. Itakusaidia sana, ninaamini. Kwa nataka nimwangalie mtu mmoja hapa ambaye mwangalia hapa Nehemia kwa haraka, kama nitampata kwenye andiko mojawapo ambalo naamini tukilipitia linaweza kukupa hatua zaidi. Okay, tuachane nalo ili situchukulie muda. Naomba tuangalie kitu kingine hapa kitakachotusaidia, naamini baadaye nikilipata kwa haraka tutaweza kuenda nalo pamoja na kuna mahali litatupeleka zaidi. Naomba ufahamu pia jambo hili litakalo kusaidia. Nia ya kujifunza neno la Mungu inapaswa kuwa kutaka neno libadilishe hali za mioyo yetu, na baadaye ndipo libadilishe mazingira yetu. Nia ndika jambo hilo litakusaidia. Nia ya kujifunza neno la Mungu, nia ya awali ya kujifunza neno la Mungu inapaswa kuwa ni kutaka neno libadilishe hali za mioyo yetu,
na baadaye kubadilisha mazingira yetu. Kama umegundua kwenye maisha ya Wakristo wengi wanaposoma neno, mnaendaga kusoma neno linalohusiana na mahitaji na matatizo mlio nayo, si ndio si ndio Mna ile mistari yenu pendwa ile, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Iko hivi, ni jambo zuri, lakini nia ya neno ya awali inapaswa kuwa ni kubadilisha hali za mioyo yetu na mitazamo yetu kabla ya kubadilisha mambo yanayoendelea kwenye mazingira yetu. Na niseme jambo hili pia litakalotusaidia. Lengo la kujifunza neno la Mungu inapaswa kuwa kufanana na Kristo na sio kupata vitu kutoka kwa Kristo. Ndilo jambo litakusaidia. Lengo la kujifunza neno la Mungu linapaswa kuwa kufanana na Kristo na sio kupata vitu kutoka kwa Kristo. Kutokufundishwa kwa ukweli huu kumesababisha makanisa duniani mengi sasa kuwa na ongezeko la watu ambao wanatafuta mikate kutoka kwa Yesu na sio neno la kubadilisha maisha yao ili wafanane na Yesu. Nia ya kujifunza neno inapaswa kuwa neno likubadilishe wewe ufanane na Kristo na sio kupata vitu kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo thamani ya muda wako wa kujifunza neno unaweza kuupima kwa badiliko linalotokea kwenye kila eneo la maisha yako ya kila siku, na sio katika wingi wa vitu ambavyo maisha yamekupa baada ya kuingia kwa Kristo. Na ndiyo maana usipoelewa ukweli huu, akili zako ndogo zinaweza kukufanya ukadhani na ukafikiri Mungu hajayasaidia maisha yako, au Mungu hajakubariki kwa kuangalia wingi wa vitu ambavyo wengine wanavyo kwenye maisha yao. Na nimekuwa nazungumza hapa na naomba nirudie tena wanangu. Kiwango cha utu uzima na ukuaji wa mtu kiroho haupimwi kwa muda aliokaa kanisani, haupimwi kwa nafasi alizoaminiwa kupewa na mchungaji wake kanisani. Zinapimwa kwa kina cha badiliko ambalo linatokea kwenye maisha ya mtu kila siku tangu alipoingia kwenye maisha ya wokovu. Nia ya kujifunza neno inapaswa kuwa ni kubadilisha mioyo yetu, kutufanya tuwe nakala halisi ya Kristo duniani kuliko kitu kingine chochote. Na utaona ukweli huo kwenye Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 15. Utaandika hapo Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 15. Anasema naye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji. Anazielezea zile huduma pale. Anasema ili mwili wa Kristo ujengwe. Anasema hata tutakapofika katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo huduma zote ndani ya kanisa ambazo zinafundisha na kuyajenga maisha ya watu zimekusudiwa na Mungu katika lengo kubwa moja tu, kutufanya sisi tufike kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Kanisa ni nakala halisi ya Kristo duniani. Kwa hiyo ikiwa umechagua kuwa Mkristo na mtu wa maisha ya maombi, hakikisha wewe na watu wengine wanapokutazama, wakikuangalia, anaonekana Kristo wa kweli kwenye maisha yako. Yaani mimi natamani tufike wakati ambapo mtu akikutazama kule nje atamani kujua unaabudu wapi. Kabisa. Yaani wewe unajifunza neno la Mungu kutokea wapi? Atamani kujua mengi kuhusu maisha yako ya wokovu. Na nimalizie kwa kusema hivi, andika jambo hili litakalo kusaidia. Ufahamu wa neno la Mungu hauna faida kwenye maisha yetu ikiwa mtu haruhusu neno liachilie badiliko ndani yetu. Ufahamu wa neno la Mungu ndani yetu, au ufahamu wa neno la Mungu hauna faida kwenye maisha yetu
ikiwa hatutaruhusu neno liachilie badiliko la kweli ndani yetu. Malizie kwa kusema hivyo, ongezeko la ufahamu wa neno la Mungu ndani yetu hauna faida ikiwa hatutaruhusu neno kama waombaji na kama Wakristo liachilie badiliko la kweli ndani yetu. Utaandika kwenye kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 8 mpaka wa 9. Luka 19 mstari wa 8 mpaka wa 9. Utaona hapo kwa habari ya Zakayo, namna ambavyo alipokutana na Yesu akamsikia, akamwelewa, akamwambia ya kwamba watu wote niliokuwa nimewadhulumu nitawarudishia mali ambazo nilikuwa nimewadhulumu mara 4. Nikataka kujua kwa nini Ayubu hakusema nitawarudishia mara moja, akasema nitawarudishia mara 4. Nikagundua Zakayo, not sio Ayubu, Zakayo. Kwa nini Zakayo hakusema nitawarudishia mara moja, akasema nitawarudishia mara 4? Ile fidia aliitoa wapi? Nikagundua Zakayo alikuwa na ufahamu wa neno, alilijua neno linazuia kudhulumu na linasema nini mtu anapodhulumu. Biblia inasema kwa kanuni za Wayahudi ilikuwa mtu akimdhulumu mtu na ikathibitika, anaporudisha atatakiwa alipe mara 4. Alikuwa na ufahamu wa neno lakini hakutaka kuishi. Kwa hiyo alikuwa anajua. Ndio maana nakwambia ongezeko la ufahamu wa neno ndani yetu halina faida ikiwa halituleti kwenye maisha ya badiliko. Alifahamu na nilijuaje kwamba alikuwa anajua? Utaangalia Kutoka 22 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema Kutoka 22:1, mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja na kumuuza, atalipa ng'ombe 5 badala ya ng'ombe mmoja na kondoo 4 badala ya kondoo mmoja. Alijua, alifahamu, lakini hakuwa tayari kuliishi neno. Neno tunalolisikia halina faida kwenye maisha yetu ikiwa halitatuleta katika badiliko na kuamua kuishi kama neno linavyoelekeza. Naomba tusimame. Bila shaka watu wa media sijazidisha? Nimezidisha?